Bishop Simon. Askofu wetu Simioni. Na ne Bishop vitototete. Na ni askofu wetu tunaheshimu. Na tore nake omove. Na tuko na yeye leo. Huko kiama. Hapa kiama. Na ukoro nake haha. Hakuwa na yeye hapa. Ni ukoro na authority yote. Ni kuwa na authority yote. Ya kanda wa Deliverance Church International. Ya kanisa ya Deliverance Church International. Kwa adwari ato huko kiama. Laivo turioko hapa kiama. Ana ikari ya kiamala Hata wakaju wa kiamala Ule ya oo tolera shubo Ule atakaya tuletea neno Nebishovu itototete Yaskofu wetu tunaheshimu Na mkorona ke Na kuwa na yeye Netola amena kwema oto marekeka Unajua kuna mambo ya natedeka Na kwa wanegwe raweha Na kwa hivyo nataka ujiadae Negela tomuleha jukwa ineyo Ile tomulete kwa hii jukwa Ato tuarileli ya oho wa gai Atuelekeze kwa neno la mungu Nando Weka uwa oikarete Ata fanya hivo kama umeketi Kana okirete Ama kama umenyamaza Oko rutabujo ele achega Itatoa ile fujo mzuri Ona alevini marutaga fujo Ata walevi utoa fujo Na hivyo tuwea atue na olevi wakeno Masizi tuko hapa tumelewa na roo mtakatifu Tolutabujo emwe ya maana Tutoe fujo ya maana Tulemo tuga terivito Ulete mtumishu wa mungu Our very Bishop Simon Kanyeru Askofu wetu Bishop Simon Kanyeru Atoe oro wa gai Ili atulete habari ya Atola adime Atubariki Aladime itola Bariki muji umu Aladime biashara za itola Biashara za umuji Na kanida wa hoko Kanisa la hapa Na makanida ma hoko Jameni motike Davye Jameni situsha giri Nina wasalimia sana watu wa Kiamara. Nimekoma kumwona adu wa Kiamara moja adwaora mno. Na ningependa kuambia watu wa Kiamara nyinyi ni watu wa dhamana. Nyodo wangu kazeni wa kelo manogeke kia ohoro wa gai. Kwa sababu ya kuja katika kusanyiko hili la habari ya Mungu. Ningependa kumshukuru Mungu ndio. Na ningependa kumshukuru Mungu. Omasia wangu kugwito mwenye Kwa sababu ya wa regional overseer wa hapa Murang'a North. Na kitonge Deliverance Evans Mwangi. Na si mwingine bali ni Deliverance Evans Irongo Mwangi. Na tushangilie. Nasema tushangilie Bwana. Na kwa hivyo watu wa Kiamara. Nikependa kuwajulisha nyinyi ni watu wa dhamana. Na nyinyi ni watu wa Mungu. Na diposa jioni hii ya leo. Tumekuja kushiriki nanyi habari ya Mungu mnayomsikia. Hatukuwaletea Mungu mwingine. Lakini ni yule Mungu mnasikia kila siku. Na ningependa kushukuru Mungu kwa sababu ya watumishi wote wa Mungu walio pamoja nasi siku ya leo. Wario tafuta wakati na kujitoa ili tuwe hapa pamoja na kanisa la Deliverance Church Kiamara. Na zote tuwapigie makofi. Kwa sababu ya uongozi bora wa our regional overseer Reverend Evans. Na makanisa yote ambayo amekuwa akifanya kazi chini yake na pamoja na yeye tunatoa shukrani zetu. Wacha zote tuwashangilie. Na kwa wote ambao wametoka sehemu baribari na ili wakuje katika kusanyiko hili la injili. Yote tunawashukuru. Wacha wote tuwashangilie.
na watu wote wetu wa hapa Kiamara asanteni kwa kutupatia nafasi ili mtusikize wale wote wanafanya biashara hapa katika barabara hii na town hii na walio na maduka pia hapa asanteni kwa sababu ya kutupa masikio yenu na kwa hivyo juni hii ya leo tumekuja kwa sababu ya jambo moja na habari ni ya kuleta upendo wa Mungu hapa Kiamara na habari ya upendo wa Mungu huo upendo unatenda miujiza huo upendo unaokoa huo upendo unaponya huo upendo unakutana na mahitaji ya mtu yeyote aliyeubwa na Mungu huo upendo hakuna jambo hata moja la kishetani linaachwa wakati upendo unafanya kazi na diposa tumekuja hapa jioni ya leo na ili tuwakumbushe kwamba yule Mungu aliyewauba watu wa hapa kwa Kiamara huyo Mungu amewafikiria na mawazo ya zamana na diposa tumekuja tushiriki pamoja upendo wa Mungu na kwa hivyo nimekuja kutangazia watu wa Kiamara kwamba Mungu anayeishi na yule Mungu aliyekuumba siku ya leo atakutana na mahitaji yako haijarishi yale mambo umekuwa ukipitia ama yale mambo yamekutia nguvu katika maisha ama yale mambo magumu katika familia yako umekuja kukutangazia huyo Mungu aliyekuumba siku ya leo ni siku yako wakupokea muujiza yale mambo unayopitia ya jamii yako hata mwili wako hata katika biashara yako hata katika maisha yako nimekuja kukutangazia siku ya leo ni siku yako ya kukutana na Yehova aliyekuumba pigia Bwana makofi siku ya leo ni siku yako Mungu aliyekuumba akusaidie akuokoe akuponye abariki maisha yako na kwa sababu tumetembea mahali kwingi na kila mahali tunaenda tunanenea watu habari ya upendo wa Mungu na tukiwakumbusha habari ya upendo wa Mungu baadaye tunashiriki pamoja na wao katika mahitaji yao kwa njia ya maombi na kwa sababu hii jioni ya leo nitaomba na kila mtu ambaye anasema ninahitaji kutoka kwa Mungu maana hakuna mtu hapa duniani ambaye anaweza akajisaidia
umaga kule Jehova matubi. Msaada wetu watoka kwa Mungu aliyetuuba. Na kwa hivyo tutasoma neno la Mungu. Na nikisoma neno la Mungu. Baadaye nitaweza kuomba na kila moja kulingana na mahitaji yake. Huyo Mungu anatenda bariki. Ni Mungu anayetoa mtu kutoka kwa kiwango kimoja mpaka kiwango kingine. Na nimekuja kutangaza hapa Kiamara, watu wa Kiamara, Mungu aliyewauba siku ya leo atawatoa kiwango mlichoko. Na kutoka siku ya leo utaenda kiwango kingine na utafurahia kwa sababu ya matendo ya Yehova. Wacha nisome maneno ya Mungu. Tusome kitabu cha Malko mlango wa 5. Ili nusikie habari hii. Arafu baadaye nitaweza kuomba nanyi. Na hakuna mtu sitakosa kuombea. Maana yule Mungu ninayehubiri anatenda mambo makubwa. Hata hapa Kiamara Bwana atatenda mambo makubwa. Marko mlango wa 5 kuanzia aya ya kwanza anasema hivi. Wakafika ngambo ya bahari mpaka nchi ya Wagelasi. Na aliposhuka kutoka chomboni agetoka na moto waimete bela ine wenago madhuku. Mara akakutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Watu ilaoko upela laine na gotile moto ugeotile gosoka kumuhana maveko ona minyororo. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo. Nilokorwo ne kaike ne agona mapengo na sia magoro na minyororo na minyororo akamegokangia ne akametuanga. Kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na ingoshiove otuko na modena kuu bela ine ona ilima ine ato ile akayaga na agetemaka na mahiga agetemaka na mahiga. Na siku sote usiku na mchana alikuweko makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Nake ona Yesu eharaya akihanyuka. Na alipomwona Yesu kwa mbali alipiga bio akamwambia tena akamshujudia na akamuuliza akiendelea na mboga hapo munene akiuga atiri tuna ohoro uriku ithwe nawe Yesu mworo wake. Akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Dago zaida na kai dokanyalile dokanyalile akasema, ninakusihi kwa Mungu usinitese. Toto wewe ni wapi? Wewe ni wapi ati goma ino dhuku
tumethenje wa mudu uyu. Kwa sababu ewe uliamulu yule pepo mchafu atoke kwa huyu mtu. Akishoka akimwela akimwela uwe tango wakia. Naye akamuuliza na akamjibu jina lako ni gani? Naye akamwela jitago lijoni tututu wengi. Naye akasema mimi ni lijoni kwa kuwa sisi tu wengi. Mwada ni gaida mitonevekio ni oto washi waishio watu mataigwe. Mungu wetu na baba yetu asante kwa maneno ambayo umetufanya tusikie. Dako haya mwada ni mito otuale liye na mwa potoko iwa wega. Tunaomba baba yetu tunene kwa sauti tutakayo yelewa. Tunegeza tukimage ikaroweke tokoro tohono ketio tohone etio na tutaize etio newe wengai. Na ili tukitoka hapa tutoke tukiwa tumeponywa tukiwa tumesaidiwa na wewe ewe Bwana. Tuwale liye na mwa potoko iwa wega. Tunene kwa sauti tutakayo isikia vizuri. Kwa sababu wewe watupenda. Na tunaomba hayo maombi kwa jina la Yesu Kristo. Na sote tuseme amen. Kwa korwa wanadhoma siwaishio kana korwa tulibaiwa. Inawezekana umesoma hayo maneno ama hujawahi sikia. None twaigwa kulingana na maandiko masio na maandiko matuonia wega ateka iwito atuesila geria omesilia mega. Lakini kutokana na hayo maandiko tumeelewa ya kwamba Mungu anatuwaza mawazo mazuri. Na motilao koro olagere ya maoto mareko. Na bila kujarisha unapitia mambo yanakaaje. Mungu aliyetuumba anatuwaza mawazo mazuri. Yale maandiko tumesoma yananena juu ya mtu mmoja ambaye alikuwa na familia yake. Na huyu mzee katika maisha yake hakuzaliwa akiwa na pepo chafu. Hakuzaliwa akiwa na shinda. Lakini wakati alikuwa katika mji wake akashikwa na pepo mchafu. Na aliposhikwa na pepo mchafu na kwa sababu mapepo yote ni mabaya, yale mapepo yakampeleka mpaka kwa shimo. Tumekuja kutangaza hapa kiamara, hapa si kwa shetani. Tumekuja kutangaza hapa kiamara, watu wote ni wa Mungu. Lakini mapepo mabaya yanakuja na yanakuja yanaharibu wazee, yanaharibu wa mama, yanaharibu vijana, inaharibu wasichana, inaharibu mji. Na diposa hii siku ikawadia, huyu kijana akashikwa na pepo mbaya kwao mjini. Lakini alizaliwa vizuri, alikuwa na mama na watoto, na alikuwa naenda kanisani, alikuwa nafanya kazi na mikono yake. Lakini pepo mchafu akaja na ikaingia kwa huyo mzee, ikampeleka milimani, mahali watu walikuwa wanazikwa, okure makaburini. Alikuwa naishi pale akijikatakata na mawe, maana pepo baya ilishika mzee wa mji ule. Nimekuja kutangaza mapepo yote ya kiamala siku ya leo, Yehova aliyetuumba ako hapa siku ya leo. Kwa mashoda
yake amara Yehova aliyetuumba ako hapa siku ya leo ili atufungue huyu mzee aliishi akijikatakata na mawe pale makaburini na maandiko yanasema kwamba watu wa familia yake hata wale wazee walikuwa nampenda kwa mji walikuwa wanajaribu kumfunga na pingu lakini kwa sababu mapepo yalikuwa mengi akifungwa na marafiki watu wa mji wake wale ambao walikuwa wanamwenzi akifungwa na pingu ili asirudi makaburini akifungwa na pingu ili akae kwa mke wake akifungwa na pingu ili agarie watoto wake haya le mapepo yanavunja akimaliza kukatakata anarudi makaburini akirudi makaburini anachukua mawe ya kaburi anajikatakata nayo maisha yake yalikuwa mabaya wazee wakimaliza kumfunga mkewe akimtazama alikuwa tu analia kwa sababu mzee wake alipokuwa mzuri hakuwa anajikatakata na mawe wakati huo yule mzee alipokuwa timamu kwake hakukuwa na shida lakini mapepo mabaya ikaharibu uso wake ikaharibu mikono ikaharibu mawazo ikaharibu mwili wake ya kwamba huyu mzee hata kama ungepewa umuoshe haungempenda alikuwa amejikatakata na mawe sehemu zote za mwili wake na huo wakati kulikuwa na ugumu katika maisha yake maana ungefikiria vizuri mtu akimaliza kufungwa anavunja zile pingu badala ya kuelekea nyumbani kwa mke anaelekea makaburini badala ya kwenda kwa wazee wa mji anarudi makaburini badala ya kwenda kanisani anaenda kaburini badala ya kwenda sokoni anaenda kaburini tumekuja kutangaza watu wa mji wote ambao wamefungwa na minyororo ya mambo baribari tumekuja kutangaza hiyo minyororo jioni ya leo tutaikatakata katika jina la Yesu huyo mzee alipomaliza kuwafungwa anakatakata minyororo kuna mtu aliye hapa anajaribu kutumia dawa lale nimekuja kutangaza maombi ya imani yatakusaidia inawezekana uko hapa na wewe ni mzee ama mama ama kijana ama msichana na kuna watu wamejaribu
kukupembeleza vizuri. Uachane na tabia baya. Na imeshindikana. Hata watu wenu wameshindwa. Hata makanisa yetu yameshindwa. Nimekuja kutangaza yale ambayo yameshinda wanadamu. Yehova aliyetuumba atafufungua leo. Haleluya. Huyo mtu alijaribiwa anajaribiwa na mnyororo anaikata. Naishi yale maisha. Siku moja kama siku ya leo nimekuja kutangaza hapa Kiamara kuna mtu atasaidiwa na Yehova. Nimekuja kusema kama kuna mambo umejaribiwa na watu wenu, kanisa lako limejaribu, umejaribu dawa, nimekuja kutangaza yale yameshinda wanadamu. Yehova aliyetuumba atatusaidia siku ya leo. Anga mtu ambaye mmepaa ni jirani yako, hata kama umjui mwambie mambo yote yameshinda wanaume, mambo ambayo yameshinda wa mama, mambo yote yameshinda madawa, umwambie siku ya leo Yesu yu hapa ili atusaidie yale mambo watu wameshindwa. Huyu mzee huo wakati alikuwa amefungwa minyororo akaifunja akikatakata akakibia akakibia. Alipokuwa na kibia akakutana na Yesu. Nimekuja kutangaza siku ya leo utakutana na Yesu. Alipotoka kaburini akakutana na Yesu. Alipokutana na Yesu huo wakati mapepo yakajua huyu ni Yesu. Yakauliza Yesu, Yesu mwana wa Mungu, umekuja kutuangamiza? Yesu hakujibu. Yesu akafungua kinywa chake akasema kwamba nyinyi mapepo tokeni kwa huyu mtu. Hale mapepo yakamtoka yule mtu na mapepo yote yakatoroka. Yakaingia kwa nguruwe na nguruwe wakazama katika maji. Nimekuja kutangaza yale mambo yametufunga kama vile huyu mzee amefungwa. Siku ya leo Yesu yu hapa ili atufungue mambo ya familia zetu, yale mambo shetani yameshikilia. Tumekuja kutangaza mapepo yote ya Kiamara yajue Yesu mwana wa Daudi ako hapa leo ili atufungue sote katika jina la Yesu. Je, inawezekana kwamba wewe upati usingizi ukijikatakata usiku na mawazo mabaya, ukisema mimi siwezi pata usingizi bila dawa, ukisema nani aliyeroga watoto wangu, nani aliyemroga mume wangu, nani aliyemroga ndugu yangu,
unaishi ukijikatakata katika mawazo hata katika moyo wako kabla ya ulale unakaa kwa kipindi kirefu mpaka watu wengine lazima watumie dawa ili walale kwa vile wamejikatakata katika mawazo nimekuja kutangaza wale wote wanaojikatakata Yesu yu hapa ili awaponye kule wanajikatakata katika mawazo yao kule wanajikatakata wakiuliza nani aliyeniroga nimekuja kukutangazia kama unajua umerogwa siku ya leo utarogorwa utarogorwa nimekuja kusema tutarogora kwa jina la Yesu kwa sababu watu wetu hawataishi katika dhambi hawatakosa usingizi tena hawataishi kutoroka nyumbani hawata toke katakata kwa sababu ya mambo ya kishetani tumekuja kutangaza Yehova aliyetuupa siku ya leo kama kuna mtu harari ukiwaza je kulifanyika nini tulikuwa tunasoma na Wajiro tulikuwa tunasoma na Kamau tulikuwa tunasoma na Vuku tulikuwa tunasoma na Warogoro tulikuwa watu wa mji mmoja tulikuwa tunasoma pamoja mambo yangu ni kama yaliharibika nimekuja kukuambia kama yaliharibika siku ya leo yataanza kuwa mazuri siku ya leo tutaomba maombi ya imani na maombi ya imani yanasaidia mtu anayejikatakata yanasaidia mtu aliye na shinda yanasaidia mtu anayeugua yanasaidia mtu aliye na uchungu katika mwili yanasaidia mtu aliye na uchungu katika familia maombi ya imani ndio tutakayoomba jioni ya leo na hayo maombi hakuna mtu hayatasaidia huyo mtu alikuwa amepagawa alikuwa na pepo chafu akakutana na Yesu nimekuja kutangaza watu wa kiamara mtakutana na Yesu watu wa kiamara kile yale mambo mmepitia Yesu atawasaidia nimekuja kutangaza uzito wa moyo Yesu yu hapa nimekuja kutangaza yale madawa unatumia leo siku ya leo na sisemi madawa ni mabaya lakini inawezekana hawa watu wa matatu wanaopita ukienda kununua dawa Muranga ukienda kufanyiwa x-ray ama kuangaliwa nini kinakusubua hawa unaona wakipita hapa unaingia gari hapa utatoa pesa na ukirudi pia lazima utalipa kama utaenda hospitali kesho mtu wa matatu hata kuambia nilikubeba jana leo utalipa hawa unaona wakipita hapa na kuambia hawawezi wakakuonea huruma lakini nimekuja kutana
tangaza siku ya leo yale pesa pesa unatumia ukenda Murang'a na ukienda Kagema hospitali hiyo pesa tukikuombea utakuwa unakula madazi utakunywa supu utanunua boga utanunua nyanya unaambia mke wako hapa kuna ugali hii pesa nilikuwa natumia hospitalini hizi nimenunua nyama aina ya 300 ama hii ya sausage ilikuwa ya dawa lakini crusade ya Kiamara iliniponya na nikupona pesa yangu ni ya kukusaidia kazi yako sorry mwili wako na mme wako na mke wako na watoto wako na wale wengine na hizo zingine unapeleka kanisani naweza shida hapa nikiwaambia na mahita mega makuhoya na vuli ya woko anatumia na anake na iliki lakini nikependa kuwa na kipindi kizuri cha kuomba na wazee wa mama vijana wasichana hata watoto wa mji huu wiki mbili ambazo zimepita nilikuwa pale Mount Narok na nikihubiri siku ya Jumamosi kuna mama alikuwa ametoka Meru na alikuwa amekuja kutafuta riziki yake pale Mount Narok na akiwa pale Mount Narok mambo yakaanza kubadilika yale mambo alikuwa anafanya yakaharibika na yakaendelea kuharibika siku ya Ijumaa jioni alikuwa anataka kujitia kitanzi kabla ya kujiua siku ya Saturday kaingia yule mama akasikia mahali askofu Kanyaru anahubiri akasikia sauti aliposikia ile sauti akakuja kanisani tukiwa pale nikasikia kuna mtu anataka kujiua nikasema hatajiua tukamuombea siku ya jana nikapigiwa simu na pastor wa huko tulipomuombea Jumamosi siku ya Jumapili akakuja kanisani na watoto wake sasa na wananea yule ambaye alikuwa anajiua ako kanisani nimekuja kuambia kama uko hapa na mambo yako labda si mazuri na unateseka na unajikatakata katika mawazo yako ukijiuliza mambo mengi ambayo hayana umuhimu hayawezi akakusaidia tumekuja kusema Mungu aliyekuumba Mungu ambaye anaishi siku ya leo atasikia maombi yako atasikia kilio chako atasikia maombolezi yako atasikia kuhusuni yako na siku ya leo utaenda nyumbani ukirukaruka ukisema Yehova aliyeniumba aliniponya katika mkutano wa crusade kwa sababu Yehova aliyeniumba alinionea huruma na nikaokoka Yehova aliyeniumba alisikia huruma na maisha yangu yakabadilika kwa hivyo nikimalizia Mama Maria ore temaga na mu
utuku na mwenye. Wewe unajua yale mambo unayo, jikatakata nayo usiku na mchana. Kwani atumia kwa wa kemaka nyoto wazuri yao. Kuna wamama wanajikatakata sababu ya waume wao. Nimekuja kuwatangazia Yehova aliyetuumba. Wewe imani yako wewe mama. Na imani ya askofu. Na imani ya reverend. Na our regional overseer. Na imani ya wachungaji wote. Hiyo imani haitaruhusu pepo hata mmoja abaki. Tumekuja kutangaza mapepo yote yameharibu watoto wetu, yameharibu waume wetu, yameharibu mji wetu. Nimekuja kutangaza hayo mapepo leo yatasikia sauti ya Yehova. Kwa hivyo nimetangaza mapepo yote ya kiamara. Na kwa sababu mnasikia, musikie jioni ya leo kwamba hamna nguvu hapa kiamara, kwa sababu Yehova aliyetuumba yeye ana nguvu ya kutusaidia katika maisha haya. Huyo mzee amejaribu mambo mengi lakini hakuna jambo lilikuwa linafaulu mpaka ule wakati alikutana na Yesu. Inawezekana uko hapa umejaribu na mchungaji wako, umejaribu dawa umejaribu kuenda kwa watu wengine, watu 10 ama 2020, na kuna kitu kinaendelea. Siku ya leo nitaomba maombi ya imani, na maombi ya imani hakuna pepo hata mmoja inaweza ikajistahimili yale maombi. Na kwa hivyo jioni ya leo nataka kuwa nanyi katika maombi, na yale mambo yote adui yamekutesa nayo leo hapa, huyo shetani adui mbaya atajua vizuri kwamba Mungu ana nguvu kuliko shetani. Na kwa sababu naweza nikawaambia mambo mengi, na mambo mengine mnaweza kosa kuelewa ama mkose kuombewa, nataka mkaribia hapa ni waombee, na hakuna mtu sitaombea. Amen. Tafadhali ndugu yangu ondoa hiyo kamera hapo tafadhali, ili watu wote wakuje hapa, kila mmoja, hata nyinyi ambao mnauza tafadhali njooni pande hii, na wale walio nyuma yangu wakuje hapa mbele, na hizi vitu zote ziondolewe. Watu wote wakuje hapa, ni nyinyi ninawaita. Wale mlio upande ule tafadhali jooni, na nyinyi mlio upande huu wa kushoto wa kulia tafadhali jooni. Na hawa vijana ni vijana wa nguvu sana, jooni hapa, asio kwa barabara, hapa hapa tu mbele ya askofu. Hata nyinyi wa mama mmeketi chini, nyinyi ni watu wa dhamana, naomba tafadhali mkuje na yeye alevore makuja hapa nyuma kidogo, na nyinyi mkuje hapa. Tafadhali tukuje hapa. Hata nyinyi wazee marafiki zangu juu kujeni. Yule mtu ambaye hapendi maombi ni shetani. Na hapa akiamara hakuna shetani. Hakuna mtu wa shetani. Wale wazee walikarangu. Hata nyinyi jooni. Mkaribie kidogo mtoke kwa barabara. Wale wazee walikarangu marafiki.
Hata nyinyi karibieni. Maana hakuna mtu ambaye anachukia maombi. Mtu ambaye anajua hapendi maombi ni shetani. Na hapa Kiamara tumetangaza na kusema hapa hakuna mtu wa shetani. Watu wote walio hapa Kiamara wote ni wa Mungu wa binguni. Ni wale wazee na goja, maana ni wazee wazuri na ni wazee wa mji huu na ni wazee wa dhamana. Naweza mkakaribia, maana nyinyi ni watu wa dhamana katika jina la Yesu. Hakuna ombi hata moja hatutakosa kuomba. Yale mambo yote tunayoyapitia, yale yote yametusubua, yale mambo yote shetani yametumia kuteza wazee, jamii, watoto, wa mama, yote tutayaombea. Kwa sababu yule mzee aliishi makaburini, alikuwa mume wa mtu na alikuwa na watoto wake, lakini akasuburiwa na mapepo machafu. Na diposa tumekuja jioni ya leo kutangaza ya kwamba mapepo yote ya hapa Kiamara yatasikia sauti ya Mungu katika jina la Yesu. Maombi ya imani yanafanya kazi. Maombi ya imani yanaokoa. Maombi ya imani yanaponya. Maombi ya imani yanasaidia jamii. Maombi ya imani yanasaidia mji. Ninaongea nikigoja wale wazee na wale wa mama, hata hawa wako hapa karibu, hata wale walio karibu na gari. Nyinyi ni watu wa dhamana. Nyinyi ni watu wa dhamana sana. Mtu akiwa hapa naona mkiwa watu wazuri, kwa hivyo mnaweza mkakaribia. Ninasema mkaribie. Nasema nyinyi ni watu wazuri sana na nyinyi ni watu wa dhamana. Na hakuna mtu ambaye anachukia maombi. Lakini mnaweza mkakaribia. Tuwapigie makofi. Amen. Hakuna mtu anachukia maombi. Lakini baba shetani. Lakini hapa ninatangaza. Shetani anasikia sauti ya Mungu. Tupigie huyu mzee makofi. Hakuna kitu ya maana kama kumheshimu Yehova. Wazee wale wa umri yangu bado nawasubiri. Tutaomba ile maombi leo, shetani atajua kweli. Leo shetani hapa Kiamara atakula lembe. Atakula lembe. Nafakaza shetani asikie sauti yako. Hata gala kinya shetani iwe mlabo wa gai. Nene todo shaitani ni ele mato. Leo naokea anasikia. Ogwa deraria ni ele igwa. Horera ufigie ni hao vijana makofi. Shaitani emato. Shetani ana masikio na huwa anasikia. Nani ana igwa mbo hapo sauti ya. Na anasikia sauti ya askofu Kanielu. Na anajua vizuri. Yakoba maombi ya askofu Kanielu.
Mungu huyasikia. Hawa wazee marafiki wangu wamekuja. Wapigiwe makofi. Wazee wa Kiamara si shetani. Wazee wa Kiamara ni wa Mungu. Maana ni Mungu aliwaumba mfano wake. Wewe na wewe shetani unatawala hapa Kiamara. Kwa sababu nasikia sauti. Waya wa muumbaji wetu. Na kuamurisha wewe shetani. Hawa watu wote wako hapa. Wewe shetani welewe vizuri. Ya kwamba watu wote. Wazee, wamama, vijana, watoto hao wote. Shetani usikie vizuri. Ya kwa baba hakuna mtu wako. Huyo jirani yako hebu mwambie. Wewe si wa shetani. Mwambie tena Kiamara hakuna watu wa shetani. Hata nyinyi mnaonekana smart. Na waombeni mkuje mbele. Maana ya askofu hawezi akaomba watu wakiwa nyuma yake. Mwapigieni makofi wanatii. Shetani anasikia vile nasema. Na shetani anajua vizuri hapa watu watakobolewa. Shetani anajua vizuri. Hawa ni watu wa ajabu. Wapigieni makofi. Munasikia sauti yangu. Yakobo mtu ambaye apendi maombi ni shetani peke yake. Na hapa hakuna mtu wa shetani. Hapa ni kwa watu wa Yehova. Ni kwa watu wa Mungu hapa. Ebu geuka kwa huyo mwingine mwambie wewe ni wa Jehova. Wewe si wa shetani. Mwambie shetani ashindwe. Si tuseme kwa sauti. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Wewe mjirani yako msalimie mwambie wewe si wa shetani. Kwa hivyo sasa tuongeze hatua ingine moja tutoke kwa barabara. Maana yale mambo yatatendeka hapa. Mtoke toke kwa barabara kidogo. Watu wa matato wachana na wao hawakujui. Soga soga bere kidogo. Tukiomba hatutaki shetani atusubue. Tafadhali tokeni kwa barabara. Wamama wetu pale. Tafadhali karibieni. Ili niwaombe. Na niwabariki. Alafu tuende manyumbani. Kabla mvua ishuke. Maombi ya imani huharibu kazi yote ya shetani. Inaharibu dhambi. Inaharibu magonjwa. Inaharibu mahali boma zimeharibika. Na ndio tumekuja leo. Kama vile niliombea watu wa Mount Narok wiki jana. Hivyo ndivyo nitaombea watu wa Kiamara. Maombi ya imani. Fungeni macho yenu. Sijui unapitia shida gani. Shida ya watoto. Shida ya bwana. Shida ya bibi. Shida ya watoto. Na shida ya magonjwa.
na shida ya kuishi ukijikatakata kichwa kwa sababu ya shinda. Leo itakuwa mwisho wa yale mambo. Wacheni niombe. E Mungu mwenye uwezo wote, asante kwa kutufanya tuwe uhai siku ya leo. Kuna watu wameambiwa na ndio wamekufa. Kuna watu tumesikia na Rombi na Muranga, wako Muranga na wako kwa hospitali. Baadhi yao kuna wabawa wako wai kwa sababu wametoka kwa hii dunia. Na sisi kwa leo tu hai, na umefanya tusikia habari yako ya upendo, ya kwamba upendo wako inakuvuisha, inaponya, inatenda miujiza, inatenda ajabu, na inasaidia boma. Na kuomba siku ya leo, ewe Mungu uliyetuumba, ewe Mungu nasikia kilio chetu, ewe unaona huzuni yetu, ewe unaona maombolezo yetu, tuhurumie siku ya leo katika jina la Yesu. Roho yote ya dini, roho yote wa dini, roho yote ya kutoamini, roho yote ya uoga, roho yote ya shaka, haya maroho yote ya shetani ninayainukia na ninayakemea na ninayafukuza na ninayaconfuse katika jina la Yesu. Enyi hizi roho, hamuna uwezo juu ya watu wa Mungu. Roho yote ya dhambi twakufukuza, roho yote ya uoga tunakufukuza, roho yote ya magonjwa twakufukuza, roho yote ya uchungu na inaleta shida tunakufukuza katika jina la Yesu. Volume. Asante Mungu, asante Yesu, kwa sababu wanisikia na wafungua wokovu, na achilia wokovu kwa mioyo ya watu wako, na achilia uponyaji, na achilia ukombozi, na achilia miujiza na ishara. Wale wanakusikia Mungu, sikia maombolezo yao wanaokuita jioni ya leo, kwa sababu ya boma zao, kwa sababu ya watoto wao, kwa sababu ya watu bibi zao, kwa sababu ya mambo yao, kwa sababu ya shida ya boma. Mungu wetu wahurumie, Mungu wahurumie katika jina la Yesu. Wewe shetani, wachana na hawa watu, hawa watu si wako. Wewe shetani, wachana na wazee, wachana na wamama, wachana na watoto, wachana na vijana, wachana na wasichana. Hawa si wako shetani, hawa ni wa Mungu. Naendelea na kuomba. Na kama uko hapo na unasikia sauti ya Askofu Kanyaru, na unasikia jioni ya leo ya kwamba ungetaka kusaidiwa na Mungu, ungetaka kutubu dhambi zako,
ugetaka kuponywa mwili wako, ugetaka boma yako iponywe, ugetaka ukobozi. Kuna mambo yamekufunga, kama kuna unaombi kama hiyo, jo nitakuombea. Kama uko hapa na unasema Askofu Kanyaru, ukiombea wale wengine kwa sababu ya shida zao, kwa sababu ya uchungu, kwa sababu ya dhambi, ukiombea wale wengine, hata nami nataka uniombee. Kama uko hapo na ungetaka ombi ya aina yoyote, habari ya kutumbu, habari ya kuponywa, na habari ya kusaidiwa mambo ya nyumbani, na unasema askofu, ukiombea wale wengine, hata nami nahitaji maombi. Tukifunga macho yetu hivyo, kama nawe unahitaji maombi, inua mkono wako juu. Asante sana. Mikono naona ni mingi, usiweke chini. Ukinua mkono wako juu, usiweke chini. Kama uko hapa na unasikia ya kwamba askofu, ukiombea wale wengine ili watubu dhambi zao, ili waponywe na Jehova, ili wasaidiwe nyumba zao, ili wasaidiwe kwa mambo ya uchungu wanayopitia, inua mkono wako juu, kwa sababu shida yako ni yako, shida yangu ni yangu. Oya biyo, na shetani aibike, maana wewe ni wa Mungu. Naona mikono ni mingi imeinuliwa. Yeyote ana uchungu kwa mguu, pia anajua kiatu inamuuma wapi. Ndio nakwambia ya kwamba wewe ndiye unajua mahali pana kuchungu. Wewe ndiye unajua shida yako. Mimi sijui. Wewe ndiye unajua. Na kwa sababu unajua, umwambie Mungu. Mungu, nao niko na uchungu ya kiatu hapa, kwa sababu wewe ndiye unajua. Uinue tena juu. Nyinyi ni wajibu. Hapa tutapitia mahali muko, kwa hivyo nataka nafasi kwa kila laini. Au uchie mataithereri ya doa ya kuthondeka laini. Kuthondeka laini. Hamwe na doa Muranga. Mtu yeyote anahitaji maombi ya kuja hapa, musaidie kupanga laini mpaka pale, ili tuwe na nafasi ya kuomba. Hata sikifika mwisho iko sawa.
washira. Eda uchia na faith na washira. Mwingie kwa watu. Mwingie kwa watu. Amoto aulize na watu. Kila mtu aulize shida yake ni gani. Na usiombe. Ni mimi nitaomba. Fanyeni hivyo haraka haraka. Kila mtu ajue shida ya huyo mtu. Wachungaji wote. Kwani wahubiri wameondoka? Usiombee mtu unamuuliza shida. Na tuweke na ihenya, tugie na ihenya na ihenya. Kwa sababu ya wakati, wacheni tuombe. Kama uko hapa na unajua hujakabidhi maisha yako kwa Yesu, ningetaka uinue mkono wako juu. Asante, inua juu, inua juu vizuri. Inua, inua, inua vizuri. Abaralia wega. Inua vizuri. Inua kabisa. Nasema inua mkono tu. Bila ugawa bali yego kolega hizo. In Jesus name. Hallelujah. Amen. Karibieni hapa, karibieni hapa. Asio moyo tena moko yoro mogoke ha. Ogoka, ogoka, ogoka. Ogoka, ogoka. Mulehe hadi nyore tole ya Yesu. Muleare. Mtu yeyote anachua. Atetole muono ku. Venye waletwa le Yesu ukoka. Ukaa na yenya. Venye waletwa le Yesu. Ngokea mtulia. Veda ukoela. Venye waletwa le Yesu. Kwenoki. Na leo. Na leowe. Atedo. Atedoleke yomeya makubio. Tabarari ya guwako wakuigo uguo. Venye waletwa le Yesu. Wa barari ya bio. Wa nani ureda kono kione Yesu. Henoge. Weke ito oele haya. Mutumio ni uhoke haa. Useme haya maombi nyuma yangu. Wadhani Yesu. Nidoka bere yako. Mwenye waumuni. Na mehia ni matire shira. Yodo shio mwenye waumuni. Nida atuwa shira. Na nidara ga shaitani. Mutorele inu wako. Na ndetekira Yesu. Atuweke muono kia. Na mwenye wa goro yako. We shaitani. Wa torio ino wa maisha mako na mudenya mwumbi nide tikira Yesu atuweke muono kia na muadhi wa toro yako ehinya walo kukulaga atuwe muono kia kodunu waono kia ehinya walo tuweke muono wako yende shio ye kukulaga Atiole muono kia. Ndeino ware tuare ya Yesu. Yaoya. Nandete kia. Enenda honoka. Enda umako akoma. Datue kamo wana wa Jehova. Ndeino ware tuare ya Yesu. Mungu baba wetu kwa mwenye uwezo. Asanti kwa watu. Amba wamekata kauri. Na wamekukubali. Uwe mwokozi wa mioyo yao kuanzia leo na waombea baraka yako katika mioyo yao, kwa mili yao, kwa maisha yao,
Wapa mazao na wabariki katika jina la Yesu. Naomba ya maombi na katika jina la Yesu Mungu wetu. Amen. Pasteko, Pasta Mwaniki, enda na wao pale. Mubi yoguo, mugerere yoguo. Yeyote ni mgonjwa akaribia hapa na yeye. Mtu yeyote ambaye ni mgonjwa, mtu yeyote huwa anatumia madawa kwa sababu ya uchungu wa mwili akuja hapa. Oka yoka ya Pasta mkuja hapa. Mtu yeyote mgonjwa, Pasta smokea. Mumba igerere moko Pasta. Mwoto wata mwono wano. Wawekereni mikono. Koya dirahoya. Uyu hacha wekelewa mkono. Ani koya turahoya. Tuhoya amwe. Ile vito wa vedo. Onenyo pasta tukina abele na kuhoya amwe. Ile vito wa vedo. Netu okumele yaku. Tokele yedu waku. Yete inegi ya kugiala. Nenege la kai wito. Magia no teidio. Mere ideao. Zaino aleto alea jesu. Mwada ni jesu. Nevega ni otu wa metoda ya jesu. Netu wa honirio. Nawa ina wa mbode. Netu wa igele la duwa ya moko. Toge taka la terere. Jesu nekwale ili onio na waina wa mbothi meri moyothe medame wa mbuma zaino wale tole ya Jesu meri mona duari weda shiruma zaino wale tole ya Jesu zaino wale tole ya Jesu inywe merimo na mawe na merimo na uruku na uo medame wada mume zaino wa duaya. Naina wale tole ya Jesu. Na waina wa mbothi. Neda ataka na honio. Kataka na honio. Mere ine anyu. Amokerai. Amokerai honio. Aya. Nawetekio. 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 Amokero honio. Naina wale tole ya Jesu. Hore la Jesu. Hore. Uwe. Waigwa ruo. Wele ruo. Kole ya kuruset. Haune hoa ingo. Kongo toge tekelie ruo. Leke mwere ino haku. Wale ruo wangari ya hoka. Olwele ya terere. Zini hoa kuruset. Haune hoa ingo. Na haune wa merimo, na aduari, na ruo shirile ine. Amokea yoni o anyu. Amokea yoni o anyu. Hallelujah. Kaya mbola adime. Kaya mbola adime. Kaya kola adime kemane. Kaya mbola adime. Kaya mbola adime. Izo shida zingine zote. Yaretu hapa. Sijui shida yako ni gani. We peke yako diwe unajua shida yako. Na niwe unajua. Hile huwa tunafanya.
Hakuna mtu. Iwe sisi tunapembeleza. Hatufanyi hiyo. Ati tukubebeleze. Hapana. Ugo tutikaga. Kwa sababu wewe tunajua sifa yako. Metodo wewe mwene. Wewe na zina nani wewe zina wako. Kwa hivyo tuwe tana modu ataiveke oka anyoka vena waku wakavira na atile kwa zaigyo todo wenu wewe vena waku mumenielewa sinuwe unajua mari kiatu inakuma kwa hivyo dao ya vinoshe ni wakavira na wakavira vile le haha na wakari ya woka Owe ni atele taigua Taigua imwe na mato Mwaigua wekaza ino wa krusedi neho ya ino Na venosho oze niyo vile ina krusedi ine Kwa kwa venosho agari ya woka lege Okawe era Wewe na mato Na niyo laigua Nye na mazena zotile hamwe Ona hanini Nye de wagai Tabarari ya guwako kwa kuigoro guwe Diame nya vena waku No gehoya Gehoya Kwena maodome yawe keka haha Na nyoko igua Gehoya Nyoko igua maodome yawe keka Veni wa angolo yaku Veni wa mesiri ya maku Kwena odoko igua yawe keka Kwena odoko igua gainieka Aujia tagirela ya dosyo moko Kufuza Kusime shimba Wendo ya wedena waku Ile wito wa wedo Yesanti kwa hawa watu wote Mbele Mbezekio ni odua dua yoze Moke tepele ine akune mazena gorani gorani Baba na kuomba Ile wito ni dako oya Jina la Yesu Weina wale tori ya Yesu Na unajua pahali shiteko Aya ni mboe kulia mazena mare Na ile wito Kuwapa jioni ya leo Netu okoya waino wa mbozi Otaboke woko waku Woko waku wasia mare Woko waku kwa shio nima Na taidhia tuwa yoze Aya mwokete Mwenye na mataidhe ke Na waina wa mwazi Bukata ya akunie Metare na mberimu Metare na maze na mwazi Metare na mwazi mwazi maa saitani Metolo ine ya tuwa yoze Mesine yao Peni wa famelesi yao Medale ya seitani Medale ya wera wa seitani Weino wa mbozi We seitani We seitani we mboshi Wewe mboragani We seitani ni olo kakagia Oka oke noya Owa mago Meda oke lera Meda koikata Peni wa retore chesu Amokela kiamali yaku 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 Peino aletore ya Yesu Amokela kiamali yaku Peino aletore ya Yesu Amokela kiamali yaku Amokela kiamali yaku Amokela kiamali yaku Peino aletore ya Yesu Amokela kiamali yaku Peino aletore ya Yesu Amokela kiamali yaku Amokela kiamali yaku Peino aletore ya Yesu Amokela kiamali yaku Peino aletore ya Yesu Peino aletore ya Yesu Peino aletore ya Yesu Amokela kiamali yaku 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 Amokela kiamali yaku
amokera kiamali yako, amokera kiamali yako, amokera kiamali yako, amokera kiama, amokera kiama, amokera kiama, reino areto are Jesus, gata gata kiama, amokera kiama, gata gata kiamali yako, reino areto are Jesus. Amo que la chiama riaco, veino a retorre a Gesù, la taga la chiama, chiama, la taga la chiama riaco, veino a retorre a Gesù, la cava voce in cada maganda, la sciara babo babo, zicchia la bocca. E la vito a vedo, veino a retorre a Gesù. Nene tuatagana Wera ono wa shaitani Na wera ono wa shaitani Igole ya duwa yode Datagana terere Mefagwa yode Meadira Kwa etekio Meadie Peino wane tuare ya chesu Na waina wa mode Medatagana weyadi Datagana weyadi Peino wa vamelesi ya nyu Vem no homem torreano, o do homem, olha tua mãe, vê tua tagada, gai, gai nem querera, não gai nem a caxiama, não gai nem a caxiama, não vai não amor, olha tua queira mal abimão, amo queira que a magiaco, amo queira que a magiaco, amo queira que a magiaco. Amo que la chiama riaco, veino a retorre a Gesù, uomini a cumaleu, guardi a mosci, uomini a oggi uomo a boa saitani, cana uigua che ho dogliato la getari gai nena gai, ora che era, noi uomo a boa gai, cuore a chiama la ducaine. Na maudu mawe mele madhilele hau Akijaribu kuthubutu Ageli ya hanini yoguwa Umwele Mimi na wewe Mie na wewe Tutigane ile na wewe keharo Ulela Jesu makofi Hauneo tutigane ile Kwa uwa direda Direda mudu wadha toa wera Abia kwa iguwa madhagani ya agake Apana Uwewe doga etikili oguo Veino are tuare ya Jesu Oshioneke Niamo kere okori Veino are tuare ya Jesu Pokea In Jesus name Ivi wageni goko Ivi ototiri wageni goko Ivi otore ya kia maara Iviwe Kogo hivyo totiri ya geni Hivyo toshamana gia hale ya kanila itoe hale ya Eko pasta mwaneki Onoe pasta wito kou We modo wake ya mara Oge kolodole kanila Onoe pasta wako kumo amode Oge kolodole kanila Oke kono vya kanida Jie pasta wako Oye nwe pasta wako Kutoka sasa Kumaleu Natangasa Datagana Wewe na ye Wewe na ke Mweke mwe Pige Yesu makofi Ole na Yesu ma ye Unamoja Weboro mwe Niena tulekie na mahoya makira adhimo Dugate mahide Gai wa matine, ne wa mbararetio, ne wa mbararetio Gai wa matine, ne wa mbararetio, ne wa mbararetio Gai wa matine, ne wa mbararetio, ne wa mbararetio, ne wa mbararetio Yeah.
wa zaidi.